when history is written, nafikiri itaingia kwa Guinness Book of Records, kwamba once upon a time, there was a party. Yo ni party gani? A ruling party. Ni party gani yo? That collapsed and died and was eventually sold to the opposition. Ni party gani yo? Yo ni party gani yo? Ti ile mabaki ya Jubilee. Party yo ya Jubilee ni party gani yo? Muko tayari kulinda chama chenu? Hiyo ni ndoto ya mchana na ulevi. Soya hiyo sauti. You have been given an opportunity to elect. You elect a hyena to take care of goats, and then when the goats have been eaten, you wonder why. Kuna msemo unaosema, mbwa mwitu wakitaka kula watoto wake, anasema wananukia kama mbwa. Think before you start talking nonsense on this social media of yours. Hakuna haja ya kutukanana. Kama hutusiwi, wewe sio kiongozi. Tuwaje kusumbuana, tunasumbuana nini? Mwataka tujibiane, ama mwataka tufanye kazi? Na mimi nimesema niko tayari. Sema kime Tukisabini peke yake? Tunamenyana na yule na ninyangao, sinajua? Wewe ni mzee, tutakupumzisha mwaka huu. Kura yetu sisi yote ni ya Raila, Odi. Na muambie kama una jamaa ambaye anakaa kule Sukoi karibu hapo Taribo, watu wa hapo wakate miti, wakate miti. Unaweza kujinyonga? Unaweza kujinyonga ama?